Maniu ndamu. Maniu eh? Tafadhali watu wa Chelsea muachane na sisi. MC Njagi. Mimi ni wa Maniu ndamu. Manchester. Mimi ni wa Maniu ndamu. Maniu eh? Tugongwe tukose kugongwa, mimi sitambui. Akiao. Tushinde tukose kushinda, mimi sitambui. Ni wa Maniu ndamu. Muachane na madhalao kwa Maniu. Hata tukichalazo hatu kufangi. Samao tunanjipatanga tumesurvive. Hata mukitutuka na mbando, we are the best. Yani, sinjuzi mulituambia ati Maniu sisi kitu tunaweza shinda lambda kushinda nja. Umbavu. Mimi ni wa Maniu ndamu. Manchester. Mimi ni wa Maniu ndamu. Maniu eh? Tugongwe tukose kugongwa, mimi sitambui. Akiao. Tushinde tukose kushinda, mimi sitambui. Ni wa Maniu ndamu. Maniu eh? Ai. Saingine munafaa kuelewa. Makocha wetu saingine ni disaster. Tunambandilishi wa makocha kama ngotha. Leo ni huyu, kesho ni ule. Hata kama ni wewe mchezaji uta forget. Yani utasahau kitu ulifunzwa. Lakini mbando. Mimi ni wa Maniu ndamu. Manchester. Mimi ni wa Maniu ndamu. Maniu eh? Tugongwe tukose kugongwa, mimi sitambui. Akiao. Tushinde tukose kushinda, mimi sitambui. Ni wa Maniu ndamu. Maniu ndamu. Manchester. Mimi ni wa Maniu ndamu. Maniu eh? Tugongwe tukose kugongwa, mimi sitambui. Akiao. Tushinde tukose kushinda, mimi sitambui. Ni wa Maniu ndamu. Ai? Yani nyinyi mnatuambia ati tunakaa unga. Ati ilipanda lakini hata ikiulizwa vile ilifika hapa njua iwezi sema. Kwendeni na uko. Maniu we are the best. Ai?